shuka. Nakwambia shuka. Nakwambia shuka. Umeme huo mama, umeme huo. Kwa nini sina angalia? Nakwambia huo ni umeme huo, umeme huo. Mala nini yani? Unakupiga shuka tupate kesi ya mawongo. Nakwambia shuka. Shuka nakwambia. Nakwambiaje shuka? Sasa kuni vipi? Pia tena nakwambia shuka. Ngoja tafuta. Nakwambia unashuka au shuki? Nakwambia shuka. Nakwambia shuka. Nakushusha. Nakushusha nakwambia shuka. Shuka huko.